nimekuambia mimi nitakuwa na magari. Nivumilie. Eh? Mimi ndakununulia suti mpaka za kike. Ukaniona mimi mpumbavu sina akili. Ukono nikimbie kama nyoko nikimbie. Tuseme hilo gari la kwako. Gari langu hili. Umenunua lini gari? Unacheza na maisha wewe. Nilikuambia nivumilie. Usiniache. Ona sasa unaanza kuvaa madera. Nilikwambia nitakunulia mpaka suti za kike. Utavaa utapendeza. Kwa sababu nilikuwa nakuombea sana. Usione kwamba umefanikiwa hivyo kwa sababu ya maombi yangu. Yaani ex amuombe mtu aliyemwacha. Aha. Ana kichaa. Sasa umetamani gari, umeona zaidi na gari. Hakuna kitu kama hicho. Mimi nilikwambia tulia. Tulia mwanamke, niheshimu. Eh? Kaa stable na mimi. Sasa hizi namiliki magari kama hivi. Nani atanisumbua hapa mjini? Sasa hizi unaanza kuvaa madera tu. Unavaa madera. Navaa dera kwa sababu ya joto. Kwani uoni joto hapa da? Joto gani wewe? Wazima maisha yamekupiga. Hayajanipiga maisha. Yangekuwa yameshanipiga maisha, ningerudi kijijini. Ndio maana ya kupigwa na maisha mtu wewe. Ndio maana niko hapa da napambana na maisha. Sababu ya joto. Joto? Yaani joto la hapa da. Hakuna cha joto, umepigwa na maisha. Sijapigwa na maisha baba. Ningekuwa nimepigwa na maisha. Umepigwa. Yaani si niko wapi? Ningerudi kijijini. Gijiji ni sasa gani? Sasa unaniona niko hapa da. Sasa hizi tunaishi. Niko hapa mjini bado napambana. Unapambana sasa hivi. Sasa kumbe. Sema naishi kwa kudanga. Sasa hizi tunaishi kwa kudanga, udange ndio ule. Kwa kudanga. Kwa kudanga. Nani amesema? Subutu. Baba zako nikwambia ni vumilie. Subutu wewe baba wewe. Wewe pambana na haya ni maisha. Muona sasa hivi mpaka umekongoroka na fanya fanya bidii mabegi. Muone. Tafuta hela. Mwanamke tafuta hela. Wewe nini uko kwenye gari la baba? Em toka hapo. Toka nakwambia toka hapo. Wewe mbona tunaona ni aibisha? Makubwa. Vipi tena kwa kujitapa kote huko? Kumbe gari sio. Kumbe gari sio la kwako. Michael, gari sio la kwako. Wasome nunua gari wewe. Unanichamba eti nimepigwa na maisha. Nimepigwa na maisha gani? Hey, baba, acha tu niendelee na maisha yangu. Mimi nilianza kuwazawaza labda nirudi kwako, kumbe gari sio lako. Makubwa, umenishinda tabia wewe baba. Mi ndanua ndege.